sabi. Pre. Vipi, mbona upo kesi mzangu? Sasa niko chaji sebleni mimi. Vipi na taulo school? Niko nataka niende nikaoge. Nikakukumbuka na upwilo. Beni, mimi nimeshachoka na hii michezo hatari tunayocheza. Kama una mapenzi ya kweli na mimi usinioe. Na kuaje mimi bado sijajipanga. Unataka ujipange nini? Au ni kwamba una wanawake wengine unashindwa kuacha? Ah, ushaanza mambo yako. Sikiliza, hivyo vitu tutaviongea nyumbani. Mimi hapa naogopa naona usiku. Mimi siwezi kutoka, baba amerudi mapema leo na yuko sebleni, natokaje? Unaona sasa? Sasa niambie vipi? Unakuja au uje? Ili nijue alternative nyingine ya kufanya. Unaona maneno yako, unataka tu sasa hivi tugombane. Haya nitaangalia nijue nafanyaje. Sasa ndo maneno. Tunakuta mlango uko wazi. Beni. Beni. Acha basi kuchezea simu nisikilize. Kwa nato kutiria na ifatiria kwa mara moja. Babe, siwe sema tutaongea. Kuhusu, eh? Kuhusu swala la kunioa. Hivi unajua nimekataa wanaume wangapi kwa sababu yako? Eh, sikia. Nenda kaolewe na mama. Lakini babe. Ah, kwa uko sababu ushapata unachokuwa unakitaka ndio unanijibu mimi hao majibu, si ndio? Sikiliza, ondoka. Ben! Ondoka. Sawa, asante. Au kwanza baby. Shazoea kubeba nguo zangu nyingi sana. Ben! Nataka kuondoka na nguo yangu. Sawa, kwaheri.